Eleza dogo. Ni nyumba chini na vyumba viwili na sebule na choo. Na juu na vyumba viwili na sebule na choo. Hapa kuna geti dogo la kuingia ndani. Upande wa huku tukija kuna geti kubwa la kuingilia gari. Hapa kuna frame ndo na gari. Kija upande wa huku kuna ngazi ambayo unapanda unaingia ndani. Hii hapa ni chemba. Chemba ya choo. Hapa ni sehemu ya kupumzika. Na hii nyumba umechukua muda gani kutengeneza designing yake? Nyumba imechukua muda siku mbili. Muda wa? Siku mbili. Muda wa siku mbili. Ndio umechukua kutengeneza. Nataka kuwa nataka kuja kuwa nani baadaye mdogo wangu? Baadaye mmoja anapenda ni engineer. Kuwa engineer. Basi hamna shida. Kwa atakayepata hii video, tunaomba tumsupport huyu mtoto kwenye maonyesho. Likey.